Uji mtamu. Hapo zamani za kale katika mji mdogo, paliishi madada wawili. Majina yao yalikuwa Jen na Ella. Jen ndiye alikuwa mkubwa na alikuwa mwerevu pia, lakini alikuwa mwenye kiburi hasa kutokana na uwerevu wake. Alijiona kuwa mwerevu kuliko wengine, na pia hakutaka kusikia chochote kutoka kwa wengine. Mdogo wake Ella alikuwa mnyenyekevu, msikilivu na mzuri kwa kila mtu. Lakini ingawa alipendwa, alikuwa na kasoro moja ya kusahau. Madada hao wawili hawakuthamini sana kubadilisha mienendo yao, na kwa sababu ya hili, mara kwa mara walitofautiana. Sasa Jenna na Ella walikuwa maskini. Wangelala njaa karibu kila usiku, na walikuwa wenye bahati sana endapo wangepata mkate japo kidogo. Siku moja, Ella alikuwa amekaa kwenye meza na kuangalia mawinguni, ambapo ghafla tumbo lake lilianza kunguruma kwa sauti. Ah, nahisi njaa. Sijakula vizuri kwa siku kadhaa sasa, na hata sasa bado sina kitu cha kula. Labda nikienda nje kutembea nitasahau jinsi nilivyo na njaa. Kwa hivyo akaingia ndani kwenye msitu mkubwa. Hakuwa na kitu kingine bali chupa ya maji. Akazidi kutembea na kutembea, na ghafla akasimama kupumzika kwa kuwa alikuwa amechoka. Nimechoka kweli, na nina kiu pia. Nahitaji tamala maji. Lakini alipokuwa karibu kunywa, mama mzee alitokea mbele yake. Alikuwa kavalia joho jeusi na alionekana kutisha kiasi kwamba Ella alitaka kukimbia. Mtoto wangu, je, unaweza nisaidia? Naomba usaidie na maji. Nahisi kiu na sijakunywa maji kwa siku kadhaa sasa. Mama huyo alikohoa vibaya sana kiasi ya kwamba alikuwa na ugofu. Ella alimwonea huruma na moyo wake mpole ukamtetereka. Kweli kabisa. Shika, kunywa utakavyo. Natumai atatosha kukata kiu yako. Ah, jinsi ulivyo mwema. Nashukuru sana mpendwa. Acha nikulipe kwa wema wako. Na kwa uwepesi wa mwangaza, mama huyo mkongwe alijigeuza na kuwa msichana mrembo. Ella alishangaa sana kwa alichokiona. Wow! Sasa niambie unachokitaka na nitakupatia, haijalishi ni nini. Hivyo basi Ella alimhadithia kila kitu, jinsi walivyo maskini na jinsi walivyosalia siku kadhaa bila chakula. Naona sawa sawa. Ukirejea nyumbani utaona chungu juu ya meza. Ni chungu cha kichawi. Uchawi? Ndiyo, chungu cha kichawi. Utaanza kukimbia wimbo huu. Pika chungu kidogo, pika. Na kitapika uji mtamu na wa kiasi unachokihitaji. Na kwa njia hii, wewe na dadako hamtasalia njaa. Na mkimaliza kula na mkitosheka, sema acha chungu kidogo, acha, na kitaacha kupika. Ni ajabu sana, nitarejea nyumbani mara moja. Ngoja, kabla uende, lazima nikwambie jambo moja la mwisho. Ili uweke chungu hiki cha kichawi milele, ni sharti ujidhihirishe. Na ukifanya kinyume, basi kitaangamia kutoka maishani mwenu na nyote mtarudi kuwa na njaa kama awali. Kumbuka maneno haya, la sivyo utajikuta katika shida kubwa. Nitakumbuka. Asante sana mchawi mkarimu. Naondoka kwenda nyumbani sasa. Kula vizuri mpendwa wangu Ella. Ngoja, umejuaje jina langu? Lakini mchawi huyo alikuwa ameshapotea, wala hakuweza kumuona tena. Ella aliregea nyumbani na kukikuta chungu juu ya meza jinsi alivyoelezwa na mchawi. Jenny alikuwa amesimama kando yake akikiangalia kwa upendo. Ella, ni wewe ulileta kichungu nyumbani? Ni mimi. Mimi si mtu mzuri. Mzuri? Uzuri utadhihirika wakati utakapoweka chakula ndani ya chungu kijipike. Jen, utakuwa mwenye furaha sana ukigundua kuwa hichi chungu ni cha maajabu na kitatulisha milele. Maskini dadangu. Sasa hatuna chakula na ilewa kuwa matumbo yetu yanapungua kutokana na njaa, lakini inaonekana kuwa akili yako imepungua hata zaidi. Ha, nitakudhihirishia. Ella alikitazama chungu na kusema, pika chungu kidogo, pika.
Punde tu Ela alipomaliza uchawi wake, chungu kilianza kububujika na uji. Uji ulijipika wenyewe. Jenny alitazama kwa mshangao, huku Ela akiangalia kwa furaha. Hapo kwa hapo, upishi ulikosha malizika. Harufu nzuri ya uji lijaa chumbani na kuwafanya wasichana hao kuwa na njaa hata zaidi. Wote walionja na kugundua kwamba uji ule ulikuwa mtamu kupindukia. Kwa njia hii, walikula kila alichoazimia mioni mwao kila siku na hawakuhisi njaa tena. Hawakuchoka kunywa uji huo kwa sababu ulikuwa mtamu zaidi. Lakini siku moja, Ela aliamua kwenda nje. Lazima nikumbuke kumwambia Jenta mkola mwisho baada ya kukitumia chungu cha kupika. Lakini maneno yenyewe ni yapi? Ni nini? Mbona ninaangalia namna hiyo? Sawa, kuna jambo muhimu ambalo ninahitaji kukuambia. Jambo muhimu? Ni jambo gani muhimu naweza kuniambia? Wewe ni mkali sana. Sawa, sitakwambia kitu. Nahisi umesahau unachotaka kuniambia. Sijasahau bado. Naondoka. Lakini alipokuwa akiondoka, alikumbuka matamshi hayo. Nakumbuka sasa. Sawa, haijali sana kwa maana alikula asubuhi. Nina hakika hata isinjaa. Lakini baada ya muda, Jenny alianza kuisinjaa. Nahisi kunywa uji ule mtamu. Ela hayupo hapa kwa hiyo, nitakunywa uji peke yangu. Alienda kulikokuwa na chungu, huku akipiga makofi kwa furaha, akitoa matamshi hayo ya kichawi. Pika, chungu kidogo, pika. Na baada ya sekunde kidogo, chungu kile kilipika uji ambao Jenny aliupenda sana. Aliunusia kwa ulafi, na punde tu ulipoiva, alikunywa na kuumaliza. Ulikuwa mji mtamu sana. Nimeshiba sasa. Ni heri nifanye chungu kiache kupika sasa. Matamshi yenyewe ni yapi yale? Acha kupika chungu. Lakini hayo hayakuwa matamshi rasmi. Ela hakuwa amemweleza Jenny matamshi rasmi ya kuzuia chungu kupika. Hapana, nitafanya nini? Tosha, hakuna uji mwingine. Acha ujinga chungu cha uji. Haikujalisha nini alipiga kelele, uji uliendelea kutokota hadi zaidi uji mtamu na moto. Maskini Jenny aliendelea kupiga kelele, lakini hakuna kilichosaidia. Baada ya muda, Ela alirejea nyumbani. Natumai hakuna kitu kibaya kimetukia. Baada ya yote, kipi kinaweza kutokea kwa kusahau kitu kidogo cha kichawi? Ni nini kile kinatokea kutoka chini ya mlango? Na nanusia harufu ya uji pia. Ela alienda kutazama nje ya dirisha na alishtuka sana na alichokiona. Nyumba yote ilikuwa imejaa uji mtamu wenye mnato. Vyombo na viti viliogelea kwenye uji huo. Shida gani hii? Na Jenny yuko wapi? Na hapo ndipo alipomwona Jenny maskini amekaa juu ya meza huku kididimia pole pole na kwa udhabiti ndani ya uji huo. Hapa nitafanya nini? Kwa nini ila hataki kuja nyumbani? Jen, niko hapa. Nini kimetukia? Ela, kipenzi dadangu. Tafadhali tamka ile maneno na usimamishe chungu hiki kisipike uji mwingine. Acha chungu kidogo, acha. Na mwishowe, chungu hicho cha ajabu kiliacha kutokota. Na uji uliacha kumwagika na Jenny na Ela walipumua kwa utulivu. Nashukuru Mungu hiyo tumemaliza, lakini nyumba bado ingali katika hali mbaya. Pole kwa kusahau kukuambia matamshi asubuhi. Hili ni kosa langu. Hapana, mimi pia ni wa kulaumiwa. Ningeuliza na nisikilize ulichosema leo. Nilikuwa na kiburi sana kwako. Lakini tufanye nini Jen? Nyumba yetu imejaa uji na kusafisha kutachukua masiku. Jen alifikiria kwa muda na kisha akasema, kuna watu wengi maskini katika mji huu. Kwa nini tusigawanye uji huu na wao pia? Ndiyo. Kuna watu wengi ambao wanateseka kwa sasa. Wangependa sana uji huu. Ela alitoka kwenda kuwachukua maskini wote wanaoteseka majumbani mwao na barabarani. Kila mtu tuko na uji mtamu sana wa kuwapa nyinyi nyote. Nina uhakika nyinyi nyote mtaufurahia. Chukueni vibakuli na vijiko vyenu mje tule. Na walikuja watu wote waliokuwa wamejawa na furaha na bashasha tele. Jenny alivijaza vibakuli akiwa ndani. Na Ela aliwaandalia watu wote waliofika. Waliunywa uji ule kwa furaha. Asante sana Ela na Jenny.
Sijakuwa nimekula kwa siku tano. Tunawashukuru sana nyote. Ghafla nyumba ilibaki tupu. Hakukuwa na uji mahali popote. Jane alikuwa amepanda nje ya dirisha na sasa amesimama karibu na Ella kwa kuwaona nyuso zilizofurahi na kutabasamu. Ella na Jane walihisi kuwa na furaha pia. Ella, kuna hisia nzuri sana kwa kuwajali wengine. Najua kweli, tulikuwa na uji mwingi sana wa kunywa kwa siku nyingi sana, lakini hatukupeana wote. Tugawanye uji na wale maskini na wasiojiweza. Tualishe kila siku ndio wasisalie njaa tena. Kwa hivyo kila siku, Jane na Ella wangeenda nje barabarani na kwa nyumba za maskini kuwalisha uji ule uliomtamu na mzuri zaidi. Hii iliendelea kwa kipindi kirefu. Hadi siku moja, omba omba mzee aliwafikia. Alikuwa kavalia nguo zilizoraruka. Ella na Jane walimtazama alipokuwa akiwakaribia. Watoto wangu, je, mtakuwa waungwana kunipatia chungu hicho kinachotengeza uji? Nimewasili kutoka mbali na wajukuu wangu wadogo wanaugua. Sina kitu cha kuwalisha. Naweza kwenda nacho nyumbani? Tufanye nini, Jane? Ikiwa atakichukua chungu, basi tutasalia njaa tena. Ni sawa. Sisi tumetosheka na itakuwa vibaya sana kwa watoto ikiwa hawatakula kabisa. Jane alimgeukia ombaomba huyo na kutabasamu. Mzee, chukua chungu hiki kwa jukuu wako na uhakikishe umwalisha vyema. Natumai watahisi vizuri baada kula. Na ghafla mzee huyo ombaomba aligeuka na kuwa yule mchawi. Ah, mchawi wa uji. Nimevutiwa sana na nyinyi wawili. Mmesoma kwa jali na kuwafikiria wengine kabla ya nyinyi wenyewe. Pia mmewasaidia maskini na wenye njaa katika mji huu. Je, hii inamaanisha? Ndiyo, inamaanisha mnaweza kusalia na chungu hiki. Mnastahili. Ndiyo, uji mtamu kweli kila siku. Na hata baada ya hilo, Ella na Jane waliendelea kualisha maskini na wenye njaa kila siku. Walifurahi sana kuona nyuso zenye tabasamu na furaha. Na hilo kwa zamu, lawafanya wenye furaha zaidi.